Wakorintho wa kwanza 13 mstari wa 13. Tukasema sasa inadumu imani, tumaini na upendo. Na katika hayo matatu upendo ndio kuu. Kwa hivyo tuliongelea juu ya upendo jana na juzi tukaongea juu ya imani. Leo hii tunaongea juu ya tumaini. Haleluya. Amen. Basi ni nini tumaini letu? Tumesikia kuna ufufuo. Haleluya. Amen. Kuna ufufuo kwa wale ambao walikufa. Wale ambao walikufa, kina baba yetu, kina nyanya yetu, hao wote watafufuka. Lakini tumeambiwa kuna wakati wao. Haleluya. Amen. Haleluya. Amen. Ndio maana hata kama mtu wako amekufa, ingawa ni huzuni kabisa, tena tuko na uchungu, lakini baba wetu wa mbinguni hataki ulie kana kwamba huna tumaini. Haleluya. Amen. Yes, mimi naweza kufikiria. Naweza kumbuka vile babangu alikufa. Alikufa nikiwa class 8. Wakati huo sasa nilikuwa nasema, sasa kweli nitaenda form 1. Na unajua nilikuwa natamani sana hata nifike secondary. Sasa nasema baba amekufa. Na siku hiyo ambayo alikufa akaletwa nyumbani, niliona huzuni nyingi sana. Siku alikuwa anazikwa, tulikuwa na group ya wabaluya ambao walikuwa wanaimba vizuri. Na walikuwa wakiimba na mimi nilikuwa nazidi kuhuzunika. Walikuwa wanaimba hivi: eti pole pole rairi dara, pole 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 tumeitwa twende, twende twende tumeitwa twende, twende twende. Sasa nikaona kumbe baba yangu anaenda. Na watu wengi walikuwa nasema, sasa wewe ukifika pale binguni enda unisalimie huyu, unisalimie huyu. Nyanyangu alikuwa anasema enda unisalimie Penina ambayo ni mama yangu. Wengine wanamwambia sasa kwa heri sana, fika binguni salama. Mambo kama hayo. Na hapa tunapoangalia kwa wakati huu, tunaona watu wengi wakifa wanatengeneza maua. Alafu wanatengeneza ile ambayo wanasema kwamba ya kwamba wewe unaenda ku dance na malaika binguni. Paka mwingine amesema kwamba tutaimba na malaika juu. Kwa hivyo hapo ndio tunataka tuelewe kama mtu akifa anaenda ku dance na malaika kweli. Kwa sababu hizo ndio tunasema. Tunasema kwamba Mungu weka yeye mahali pema peponi. Na nilisema jana kwamba kuhubiri mambo ya kifo watu hawataki. Lakini ndio inaleta tujue ya kwamba kuna mauti. Na mauti ililetwa na Adamu. Alafu kuna kitu ambacho kinaitwa ufufuo ambao uliletwa na nani? Mesia. Na Mesia. Bila kujua kifo hatuwezi jua kama kuna tumaini la ufufuo na tumaini la uzima wa milele. Kwa hivyo hayo ndio mambo ambayo tunapaswa kuelewa vizuri, ya kwamba kuna kifo ni adui ya mwisho. Nadhani kwamba mwenye atanisomea Biblia vizuri kabisa kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Tunasoma pale katika kitabu cha Wakorintho wa kwanza 15. Wakorintho wa kwanza 15, soma kuanzia mstari wa 23. Kuanzia hapo. 23 inasema. Inasema? Lakini kila mmoja mahali pake. Lakini kila mmoja mahali pake? Limbuko ni Kristo. Limbuko ni Kristo. Baadaye walio wake Kristo atakapokuja. Endelea. Hapo ndipo mwisho. Hapo ndipo mwisho. Atakapompa Mungu Baba ufalme wake. Yesu Kristo atampa Mungu Baba ufalme wake. Atakapobadilisha utawala wote na mamlaka yote. Atabadilisha utawala wote na mamlaka yote. Na nguvu. Na nguvu. 25. Maana sharti amiliki yeye. Sharti yeye amiliki. Hata aweke maadui wake wote chini ya miguu yake. Lazima aweke maadui yake wote chini ya miguu yake. Adui wa mwisho atakayebatilishwa ni mauti. Adui wa mwisho atakapobatilishwa ni mauti. Kwa kuwa alivitisha vitu vyote chini ya miguu yake. Achia tu hapo. Basi kitu ambacho naangalia hapo ni kwamba adui wa mwisho ni nani? Mauti. Sio kama vile watu wanavyosema katika matanga ya kwamba sasa ameanza maisha mapya na Yesu. Nani amekwambia mtu anaanza maisha mapya na Yesu akifa? Haleluya. Biblia inasema nini katika Waebrania 9 mstari wa 27? Waebrania 9 9:27.
27 inasema. Inasema na kama vile watu wanavyowekewa kufa mara moja. Kama vile watu wanavyowekewa kufa mara moja. Na baada ya kufa hukumu. Baada ya kufa kuna nini? Hukumu. Haleluya. Amen. Basi sisi baada ya kufa ni hukumu. Sio kuanza maisha mapya na Kristo. Hamna. Sio ku dance na malaika binguni. Hapana. Hizo ni sauti ambazo na ni mafundisho ambayo shetani mwenyewe alinyemelea pole pole ili aweke matumaini tofauti. Niposa watu wengi wanajua mara ya kufa siji mtu anaenda siji wapi. Anaenda kukaa huko eti tu anatuangalia. Nataka tujue mtu akifa amekufa ama kuna mahali ambapo yupo anafanya jambo lingine. Tunaangalia Mhubiri 9 mstari wa 5. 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 Inasemaje? Inasema. Kwa sababu walio hai wanajua ya kwamba watakufa. Mimi na wewe kwa sababu tuko hai tunajua ya kwamba tutakufa. Lakini wafu hawajui neno lolote. Lakini wafu hawajui neno lolote. Wala hawana ijara. Hawana ijara tena. Maana kumbukumbu lao limesahauliwa. Yaani vile wanavyokumbuka vitu sasa vimesahaulika. Mapenzi yao na matukio yao. Eh, yote hata matukio yao na mapenzi yao yameisha. Haleluya. Amen. Haleluya. Niachie hapo. Tuangalie mstari wa 10. Kwa hiyo Mhubiri 9 mstari wa 10. 9 mstari wa 10. Inasemaje? Inasema lolote mkono wako utakalolipata. Lolote kama unaweza fanya kazi yoyote ambayo unaweza fanya, ulifanye kwa nguvu zako. Wewe fanya kwa nguvu zako. Kwa kuwa hauna kazi wala shauri. Hauna kazi ama shauri wala maarifa. Wala maarifa wala hekima. Wala hekima. Huko kuzimu uendako. Kumbe watu wanaenda wapi? Kuzimu. Wanaenda wapi? Kuzimu. Wanaenda wapi? Kuzimu. Sio mbinguni. Wakati umekufa unaenda kuzimu, sio mbinguni. Unatengeneza ile sijui inaitwa nini ya mazishi. Alafu unaandika maneno mazuri. Alafu unasema huyu ni angel anaenda kukua, anaenda kudance na angel. Yote anaenda kuruka na malaika. Wapi? Nani amekwambia? Yaani hakuna mahali unapoenda ni unaenda kuzimu. Haleluya. Amen. Tusome basi katika kitabu cha Zaburi 146 mstari wa 4. Zaburi 146 mstari wa 4. Mstari wa 4. Inasemeje? 146. Mstari wa 4. Pumzi yake hutoka. Pumzi yake hutoka. Hurudia udongo wake. Hurudia udongo wake. Siku hiyo mawazo yake yapotea. Siku hiyo hana mawazo yoyote. Haleluya. Amen. Ina maana kwamba baba yangu ambaye alikufa mwaka wa 99 akiamka leo ni kama alikuwa analala. Si ndio tuliambiwa ya kwamba wanalala. Wala walalao mavumbini. Vile tuliambiwa katika Danieli 12 mstari wa 2. Akiamka sasa hivi anataka aone yule ambaye ndigo yule ambaye alikuwa mdogo, alikuwa class 8. Darasa la 8. Hataki kuona ndigo ambaye amekuwa mkubwa kama mimi kwa sababu alikuwa analala. Kwa hivyo wakati huo yani pumzi inatoka, mawazo yake inapotea. Inaendelea kweli? Ndio. Inaendelea. 12. 12 mstari 146 hiyo verse 4. Inasemaje? Verse 4. Inasema namna gani? Inasema pumzi yake hutoka. Pumzi yake hutoka. Hurudi udongo wake. Hurudi udongo wake. Siku hiyo mawazo yake yapotea. Siku hiyo mawazo yake ufanya nini? Yapotea. Haleluya. Amen. Kwa hivyo hivyo ndio Biblia inavyosema. Sio ya kwamba mtu akifa anaenda mbinguni. Basi kuna jambo ambalo nilikuwa nataka nijibu hapa. Ninaona kama weather inaharibika, lakini najua ya kwamba Mungu atakuruhusia tuguze mambo haya. Nilikuambia kwamba tutawaambia mambo makuu katika uwanja huu. Tutawaambia mambo makuu. Basi utaniuliza, kuna watu ambao wanasemekana hawakufa, walienda binguni direct. Kama Enoko na pia Elia. Hawa watu lazima nizungumuze kuhusu hawa. Kwa sababu
Tunataka tuenende kulingana na Biblia. Kwa sababu Biblia ndio neno la Mungu. Hallelujah. Amen. Yes. Hawa watu tumefundishwa katika siari ya primary na secondary na kila kitu. Ya kwamba Enoko alipita akaenda binguni bila kufa. Kisha tukaambiwa pia Elia pia alionekana alienda binguni akaenda kwa Mungu. Hiyo basi pia iko. Lakini tunataka tujue kwa sababu ndio maana tumelipa gharama ya kuja hapa ili uelewe, ili uwe na tumaini ambalo litakusaidia katika maisha yako. Baba ambaye ana mapendeleo, hana ubaguzi, hana chochote ambacho ni kibaya ambacho binadamu wanaweka. Binadamu wako na mapendeleo, binadamu wako na ubaguzi. Baba wetu hana ubaguzi. Kwa hivyo tukianza na Enoko, tusome katika kitabu cha Mwanzo. Kitabu cha Mwanzo. Ningependa muhindi asaidie mzee pale. Mzee anisaidie hapa haraka. Nasoma Mwanzo 5, tutasoma mstari wa 22. Mwanzo 5 mstari wa 22. Mwanzo 5 tano ili 22 nasema aje? Nasema ya kwamba Enoko akaenda pamoja na Mungu. Baada ya kumzaa Metusela. Aliishi miaka 300. Akazaa wana. Wa kiume na wa kike. 23. Haya. Hapo tu peke yake. Ya kwamba Enoko alienda pamoja na Mungu baada ya kumzaa mtoto wake ambaye alikuwa anaitwa nani? Metusela. Alimzaa Metusela akiwa na miaka 65. Basi akaenda pamoja na Mungu miaka miangapi? 300. Tunataka tuangalie kuenda na Mungu ni nini. Kuenda na Mungu maana yake ni nini? Tunaambiwa kwamba ukitaka kuenda na mtu, yani ukitaka upatano na mtu, lazima muelewane, si ndio? Kitabu cha Amosi 3 mstari wa 3 ina jambo. Hebu fungua msomaji. Amosi 3 mstari wake ni wa 3. Inasema namna gani? Mstari wa 3. Je, watu wawili wanaweza kutembea pamoja? Wasipokuwa wamepatana? Ina maana kwamba Enoko na Elia Enoko na Mungu walikuwa wanaenda pamoja kwa sababu walipatana. Yaani Enoko alikuwa amemwamini Mungu. Haleluya. Amen. 24. 23, endelea kwa 23 na 24. Mwanzo 5, 23 inasema ya kwamba. Inasema Siku zote za Enoko ni miaka 365. Acha tu hapo. Wakati babangu alikufa, walisema miaka yake yote ni 46. Alikufa akiwa mdogo. Miaka yake yote ilikuwa 46. Yaani hapo Biblia inatuambia nini msomaji? Hebu endelea. 24. Enoko akaenda pamoja na Mungu. Endelea kwa 23 hiyo. Siku zote za Enoko ni miaka 365. Haleluya. Amen. Hakuongeza wala hakupunguza. Biblia inasema miaka yake yote ni 365. Yaani hapo ina maana kwamba kumbe kama angekuwa anazidi kuishi awangetaja ya kwamba miaka yake yote ni 365. Kwa sababu inasemekana alipelekwa binguni bila kifo. Haleluya. Amen. Sawa sawa. Tunaenda hapo tunaangalia. Je, ilikuwa inamaanisha nini? Musa hakusema kwamba Enoko alienda binguni. Alisema namna gani? Mstari wa 24. Enoko akaenda pamoja na Mungu. Naye akatoweka. Maana Mungu alimtoa. Maana ya kumtoa mtu ni nini? Wakati babangu alikuwa amekufa, wengi ambao walikuwa wanahubiri na yule ambaye alikuwa amesimamia maziko, alikuwa anasema huyu Jeremia Ondigo ametoweka, Mungu amemchukua. Nilisikia kabisa akisema huyu sasa Mungu amemchukua, amemtoa. Haleluya. Amen. Haya, twende pale.
Basi je, Enoko wewe kama fikira yako, unafikiri alienda binguni. Hiyo ndiyo tutakushangaza nayo ukisikiliza vizuri. Tutaenda pale. Katika kitabu cha Yohana 3, mstari wa 13, Mesia mwenyewe, kama Enoko alienda binguni, basi Mesia angemwacha huko binguni. Aje atuambie mimi nimeacha Enoko huko. Lakini Mesia anasema namna gani? Katika kitabu cha Yohana 3:13. Anasema ya kwamba wala hakuna mtu aliyepaa mbinguni. Wala hakuna mtu aliyepaa mbinguni. Ila yeye aliyeshuka kutoka mbinguni. Ila yeye aliyeshuka kutoka mbinguni. Yaani mwana wa Adamu. Yaani mwana wa Adamu. Sasa hapo kuna uongo gani? Yesu Kristo hawezi kudanganya. Kama angeacha Enoko huko angetuambia. Lakini hapa baada ya miaka mingi, unajua Enoko aliishi miaka mingi kabisa kabla ya nani? Yesu Kristo kuja hapa duniani. Na ndiposa anasema, na kwa sababu Yesu Kristo hakudanganya, anasema hakuna mtu aliyepaa mbinguni. Ina maana kwamba kama Enoko angekuwa mbinguni, angemuona huko na angeambia watu kwamba nimemuona Enoko. Lakini anasemaje? Hebu soma tena 3:13. Narudia. Wala hakuna mtu aliyepaa mbinguni. Wala hakuna mtu aliyepaa mbinguni. Ila yeye aliyeshuka kutoka mbinguni. Ila yeye aliyeshuka kutoka mbinguni. Yaani mwana wa Adamu. Yaani mwana wa Adamu. Yaani hakuna mwanadamu yeyote ambaye alienda mbinguni ila yeye tu aliyeshuka kutoka huko. Yaani Yesu Kristo mwana wa Mungu. Mungu. Haleluya. Amen. Basi hapo kuna udanganyifu gani? Hiyo basi imekansuli, imesaa kuta mambo ya Enoko kwenda binguni. Haya, tuliambiwa pale katika kitabu cha Mwanzo 5, mstari wa 23 hatutarudia. Inasema miaka yote ya Enoko ilikuwa miaka ngapi? 365. Haleluya. Amen. Basi, tunataka tuangalie. Kuna mtumishi wa Mungu ambaye ameandika kitabu cha Waebrania. Waebrania 11. Ina maana hao wezi kumpendeza Baba kwa sababu huyu Enoko alimpendeza Baba. Utampendezaje Mungu katika Waebrania 11 mstari wa 6? Lakini pasipo imani haiwezekani kumpendeza. Kwa maana mtu amwendeaye Mungu lazima aamini kwamba yeye yuko. Lazima, yani sio eti unabembelezwa, lazima uamini kwamba yeye yuko. Na kwamba huwapa thawabu wale wamtafutao. Na kwamba huwapa thawabu wale ambao wanamtafuta. Haleluya. Amen. Basi kitabu hiki cha Waebrania 11 inaeleza kuhusu imani. Ndio maana inaitwa kitabu cha imani. Na tukiendelea tunapata kwamba wazee wa imani wameorodheshwa hapo kuanzia mstari wa 3. Tumepata Ibrahimu, tumepata Isaka, tumepata Abili, alafu tunapata Enoko katika mstari wa 5. Hebu tusome pale. Hapo ndio waumini wengi wamefikiria kwamba Enoko huyu yeye hakufa. Hebu sikiliza. Mstari wa 5. Ehe. Kwa imani Enoko aliamishwa. Asije akaona mauti. Wala hakuonekana. Kwa sababu Mungu alimhamisha. Maana kabla ya kuhamishwa. Alikuwa ameshuhudiwa kwamba. Amempendeza Mungu. Haleluya. Amen. Basi hapo ndio tunataka tuelewe kabisa. Tutege masikio kabisa. Kwa sababu hapo ndio inatuletea challenge, changamoto kubwa. Inasema ya kwamba kwa imani Enoko alihamishwa. Haleluya. Amen. Haleluya. Amen. Tunaangalia katika Wakolosai 1 mstari wa 13. Tunataka tuangalie hii mambo ya kuhamishwa ni nini. Kwa sababu ili tuone ni jambo gani ambalo Biblia inataka itueleze hapa. Kwa imani Enoko alihamishwa asije akaona mauti. Ilikuwa inamaanisha nini? 1:13 13 inasema ya kwamba inasema naye alituokoa na nguvu za giza. Akatuhamisha na kutuingiza katika ufalme wa mwana wa pendo lake. Ufalme wa mwana wa pendo lake. Maana yake ni kwamba mimi na wewe tukiamini tumehamishwa kutoka kwa nguvu za giza ama ulimwengu wa giza, tumeletwa katika ufalme wa mwana wa pendo lake. Hivyo ndio Enoko alifanya.
aliamishwa kutoka kwa nguvu ama kwa kutoka ufalme wa nani? Wa nguvu za giza. Upendo lake. Haleluya. Amen. Haleluya tena. Amen. Kama unanisikiliza fanya hivi. Haleluya. Amen. Haleluya. Baadaye tunaenda sasa tuko katika chakula kigumu sana. Chakula kigumu sana. Hii si chakula rahisi. Ni kigumu, ni kama ile nyama ambayo iko na mifupa na ile kitu. Sijui wanaitwaje. Mimi tunaita juala. Ile. Sasa hii ni ngumu sana. Lazima uweke yale juu kabisa. Kwa imani Enoko akahamishwa. Wakolosai 1:13 inatuambia kuhamishwa maana yake ni nini? Kutolewa katika ulimwengu wa nguvu za giza na kuletwa katika ulimwengu wa ufalme wa mwana wa pendo lake. Haleluya. Amen. Ndio hivyo. Hivyo ndio tumefanyiwa kama umeamini. Halafu asije akaona mauti. Wale ambao walitafsiri ndio walitafsiri vibaya kwa English fulani na kwa lugha yetu za kawaida. Lakini ukisoma kitabu cha kwanza kabisa, yani tafsiri ya kwanza, ilikuwa inasema kwa kizungu inasema so that he will not see death. Yani maana yake ni kwamba asije siku moja aone mauti. Na tulisoma mauti hiyo. Tulisoma mauti hiyo katika kitabu cha Ufunuo 20 nadhani mstari wa 6. Inasemaje? Ufunuo 20 mstari wa 6. Inasema? Inasema ya kwamba huo ndio ufufuo wa kwanza. Huo ndio ufufuo wa kwanza. Heri na mtakatifu. Heri na mtakatifu. Yeye aliye na sehemu katika ufufuo wa kwanza. Yeye aliye na sehemu katika ufufuo wa kwanza. Juu ya hao. Juu ya hao. Mauti ya pili haina nguvu. Mauti ya pili haina nguvu kwa Enoko. Haleluya. Amen. Lakini mauti ya kwanza tunaambiwa ya kwamba hata Kristo alikufa. Sasa kama Kristo ndio mwokozi na alikufa, sembuse huyo Enoko. Haleluya. Amen. Haleluya. Amen. Kumaanisha nini? Inamaanisha kwamba mtu yote katika kitabu cha Waebrania 9:27 anasema watu wote lazima wapitie kifo kisha hukumu. Haleluya. Amen. Haleluya. Amen. Basi mwenye aliandika kitabu hicho cha Waebrania 11 mstari wa 13 alisema namna gani? Kwa sababu mstari wa 5 anasema kwa imani Enoko aliamishwa asije akaona mauti. Ikifika 13 anasema namna gani? 13. Hao wote wakafa katika imani. Imagine kama huyo angekufa na kwa sababu ni kitabu kimoja, angesema ila tu nani? Enoko peke yake. Si ndio? Yeah. Lakini anasema kwamba wote walifanya nini? Wakafa. Haleluya. Amen. Wote wakafa. Soma tena. Hao wote wakafa katika imani. Hao wote wakafa katika imani. Wakiwa hawajazipokea zile ahadi. Bali wakaziona tokea mbali. Wakaziona tokea mbali na kuzishangilia. Haleluya. Na kukiri kwamba walikuwa wageni na wasafiri juu ya nchi. Yeyote, Ibrahimu, Isaka, Yakobo, Abili, Enoko, wote wakafa katika imani. Hivyo ndio Biblia imetuambia. Sio mimi, sio dini yetu, sio kanisa letu, Biblia. Wote wakafa katika imani, hawajazipokea zile ahadi. Ahadi ni nini? Tito 1 mstari wa 2. Hawakuwa wamepokea ahadi gani? Tito 1 mstari wa 2. Ni ahadi gani? Twende pale. 1 mstari wa 2. Inasema katika tumaini la uzima wa milele. Katika tumaini la uzima wa milele. Ambao Mungu asiyeweza kusema uongo. Ambaye hawezi kusema uongo. Alituahidi tangu milele. Kumbe alituahidi uzima wa milele. Basi tunaenda katika Yohana. Nadhani ni Yohana wa kwanza 2:25. Yohana wa kwanza 2:25. Inasema ya kwamba. Inasema. Na hii ndio ahadi alivyotuahidia. Yaani uzima wa milele. Kumbe wale wote ambao walikuwa wanaitwa watakatifu wa Mungu wote wakafa katika imani, hawajazipokea zile ahadi kwa sababu Baba alituahidi nini? Uzima wa milele. Na kwa nini hapo anataka Enoko aanze uzima wa milele kabla ya sisi?
Hey, kwa sababu Mungu mwenyewe hana upendeleo. Ni kama mama akipika na akona watoto watatu, hawezi akampa huyu nyama na huyu ampe sijui nini, alafu awape chakula kwa wakati tofauti. Anawapa chakula kwa pamoja. Hivyo ndio Mungu anafanya. Hebu tuangalie katika kitabu cha Waebrania hiyo 11 39 na 40. Na watu hao wote wakiisha kushuhudiwa. Watu hao wote mpaka nani? Enoko. Wakiisha kushuhudiwa kwa sababu ya imani yao. Kwa sababu ya imani yao hawakuipokea ahadi. Hawakuipokea ahadi. Na ahadi tulisema ni nini? Uzima wa milele. Haleluya. Endelea. Kwa kuwa Mungu alikuwa ametangulia kutuwekea sisi. Kwa nini hawakupewa uzima wa milele kwa wakati huo? Hata Ibrahimu inasemekana bado analala hapa. Kwa wale ambao wanasema yuko mbinguni bado analala. Anangoja ufufuo wa watakatifu. Kwa kuwa kwa kuwa Mungu alikuwa ametangulia kutuwekea sisi kitu kilicho. Mungu alikuwa ametangulia kutuwekea kitu kibora sisi sote. Sisi kitu kilicho bora. Kitu kilicho bora ili wao wasikamilishwe pasipo sisi. Ili wao wasikamilishwe pasipo sisi. Sasa Ibrahimu angeenda mbinguni, Enoko aende mbinguni, na Biblia inasema wote watakuwa katika imani. Hawajazipokea zile ahadi. Shetani anajua ni mjanja. Yeye ndiye ameleta mambo mengine tofauti. Haya sasa tunashikana sasa tujenga. Yeye alikuwa amesema kwamba ametuwekea kile kitu ambacho ni bora ili sisi wao wasikamilishwe pasipo sisi. Haleluya. Amen. Haleluya. Amen. Kwa hivyo tunaangalia hapo. Tumeona kwamba yeyote ambaye alikufa, hata kama ni Daudi, wengine wanasema sijui Daudi na nani au ni wazee 24 pale mbinguni. Tusiongeze wala tusitoe. Wacha nikwambie hao wazee 24 na vitu vinne Mungu atatujulisha ama tutajua baadaye. Hizo bado ni siri. Na hao wazee 24 na viumbe vinne, hao watu wote walianza kuwa nguni kitambo. Mtu asikudanganye. Wote. Na ukisema Daudi ni mojawapo wa wazee 24 unadanganya. Kwa nini? Matendo ya Mitume 1 mstari wa 29. Moja 29. Matendo 2 29. 2:29. Wanaume ndugu zangu mniwie radhi niseme kwa ujasiri mbele yenu. Wacha niseme kwa ujasiri mbele yenu hapa Kehancha habari ya baba yetu mkuu Daudi ya kuwa alifariki akazikwa na kaburi lake liko kwetu. Kaburi lake bado lilikuwa pale mpaka wakati huo. Endelea katika mstari wa 34 kama alipaa mbinguni. Kwa sababu wengine wanasema hako mbinguni. 34. Maana Daudi hakupanda mbinguni. Sasa si hiyo ni Biblia. Mimi sikuandika, nilipata kama hiyo. Daudi hakupanda mbinguni. Bali yeye mwenyewe anasema. Bwana alimwambia Bwana wangu. Keti upande wa mkono wangu wa kuume. Haleluya. Amen. Sasa hapo tumesikia kumbe hakupanda mbinguni. Hiyo ndio kweli ambayo Biblia inatoa vizuri sana. Kwa hivyo tunapata kwamba hao watu wote wamelala, lakini waliambiwa ya kwamba kuna ahadi. Na unajua hata wakati ambapo Ibrahimu alikuwa anaelezwa ahadi, ukienda katika Waebrania 11 tusome mstari wa 8. Hebu sikiliza hapo. 11:8. Waebrania 11:8 inasema kwamba nane inasemaje? Nasema ya kwamba kwa imani Abrahamu alipoitwa aliitika. Kwa imani Abrahamu alipoitwa aliitika atoke aende mahali pale atakapopapata kwa urithi. Aende mahali atakapopapata kuwa nini? Urithi. Urithi. Akatoka asijue aendako. Alitoka asijue aendako. Endelea mbele. Tisa. Kwa imani alikaa ugenini katika ile nchi ya ahadi. Yani alikaa ugenini katika ile nchi ya ahadi. Kama katika nchi isiyo yake. Nataka uelewe hapo sasa. Nataka nikuchanue hapo kidogo. Yani Ibrahimu alienda pale mahali aliambiwa aende. Lakini alikaa kana kwamba yeye ni mtu ambaye anaishi tu hapo kwa muda tu. Lakini alijua ya kwamba kuna siku atairithi milele na milele. Hiyo ni siku gani? Wakati Yesu Kristo atakaporudi na atakapofufuka ufufuo
kwanza. Wa kwanza. Hallelujah. Amen. Hey. Sasa hivyo ndio Biblia inatuambia ya kwamba hao watu walikuwa wanatarajia ahadi ambayo ni uzima wa nini? Wa milele. Hivyo sasa tumeangusha chini mambo ya Enoko kuwa mbinguni. Tunaendelea kwa Elia. Elia alipopanda hapa, baba, unajua ukisoma Biblia, Biblia inatuambia ya kwamba kuna mbingu zaidi ya moja. Na ndio anasema ya kwamba in the beginning God created the heavens. See the heaven, the heavens. Yani soma hapo mwanzo moja mstari wa kwanza inasemaje? Mwanzo moja moja. Ehe. Hapo mwanzo. Hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi. Aliziumba. Yaani kile ambacho nataka ujue hapo ni ziumba. Kama ni moja angesema aliumba. Lakini hapa anasema aliziumba. Ina maana kwamba hakuumba mbingu moja, lakini dunia aliumba moja. Kwa hivyo hata hapa mahali ambapo ndege wanapuruka hapa, mahali ambapo unaona ndege wakipuruka hapa hapa angani, Biblia inasema ni mbingu. Hapo mahali kuna mbala mwezi, Biblia inasema ni mbingu. Mahali kuna mvua inatoka, Biblia inasema ni mbingu. Wacha nikwambie, Elia wakati alikuja kuona Ahabu siku moja, akakutana na mtumishi wa Ahabu ambaye alikuwa amemwamini Mungu sana. Na huyo mtumishi wake ukisoma kitabu cha Wafalme 18 hatutasoma, saba kuendelea. Huyo mtumishi wa Mungu akamuuliza, "Na mbona unataka kuniletea shida?" Kwa sababu Elia alikuwa akona ujasiri na alikuwa anataka kumwambia nani? Ahabu makosa yake ama dhambi zake. Lakini huyo binadamu alikuwa anaitwa hivyo, akamwambia hivi, "Mimi najua ya kwamba unapenda kutoweka." Haleluya. Amen. Unaweza ukachukuliwa na nini? Na malaika. Haleluya. Amen. Kwa hivyo Elia alikuwa anachukuliwa na anapelekwa sehemu fulani. Hiyo haikumaanisha kwamba alienda mpaka juu. Haleluya. Amen. Lakini tukisoma katika kitabu cha Wafalme wa pili 11, mstari wa pili inatuambia kwamba kuna gari la moto liliwatenga katikati na akapelekwa mbinguni kwa upepo wa kisuli suli. Basi wakati alikuwa anatoka akienda, Elisha alikuja na akamwambia, "Mimi nataka niende na wewe mahali unaenda." Akasema kwamba mimi nitaenda mpaka Jericho, naenda mpaka Betheli, naenda mpaka Gibe. Yaani alijaribu kuongea. Hakusema anaenda mbinguni. Haleluya. Lakini kama Elia angeenda mbinguni, jamani, Yohana 3:13, tunasoma tena. Kama Elia alipaa akaenda mbinguni mahali Mungu yuko, basi tungesema Yesu ni muongo. Na Yesu hakudanganya hata siku moja. Yohana 3:13. Wala hakuna mtu aliyepaa mbinguni. Ila yeye aliyeshuka kutoka mbinguni. Yaani mwana wa Adamu. Haleluya. Amen. Sasa hapo wapi uongo hapo? Wapi Elia basi? Wakati Yesu alibadilisha sura, mfano wa Enoko, mfano wa nani? Elia na Musa ilikuja. Hapo ndio watu wanasema, "Ah, basi walitoka mbinguni wakakuja kwa Yesu." Mimi nawauliza swali. Wakati unapolala na unaota babako amekuja, ni yeye? Haleluya. Amen. Ni yeye kweli? So ni mfano wake. Ndio. Yeah. Unaweza ukaota hata mama yako bali kufa miaka mingi iliyopita anakuja kwa ndoto. Hiyo haimaanishi kwamba ni yeye. Hapana, ilikuwa ni mfano wa Elia kumaanisha kwamba kanisa linajengwa kwa nani? Kwa unabii. Si ndio? Yeah. Na Musa, kanisa linajengwa kwa nini? Amri na Torati. Si ndio? Yeah. Na kanisa linajengwa kwa nani? Yesu Kristo kama jiwe kula pembeni. Haleluya. Amen. Ya kwamba amri za lazima zihubiriwe na pia lazima vile vitu vyote ambavyo viliorodheshwa na manabii vinafanya kazi, vitimie. Hivyo ndio ilikuwa inamaanisha hivyo. Haikumaanisha walitoka huko mbinguni wakati. Kwa hivyo hapo ndio tunaenda, hapo tunapata kwamba wote wamekufa wanangoja ufufuo. Hiyo ndio kweli ambayo nadhani hujaambiwa. Nilikwambia hapa sasa tutachimba chini sana. Haleluya. Tutachimba chini sasa. Tunaendelea tunaangalia pale ya kwamba baba wetu ni mwema. Kama Yesu Kristo alikufa akamaliza siku tatu na mchana tatu na akafufuka, sembuse Elia,
tumguse Enoko kwa sababu wao sio mwokozi wetu. Mwokozi wetu alikufa. Kwanza kabisa kwa kifo cha Lau, akachimuliwa, akapigwa, akafa, akazikwa kabisa kabisa, akafufuka siku ya tatu. Sembuse Enoko, sembuse Elia. Biblia inasema hawa wote wakafa katika imani. Yani wote, Elia na Enoko, wote. Hivyo ndiyo Biblia inasema. Na ni ukweli hivyo. Najua utatoka hapo wengine watasema, ai na huyu jamaa amehubiri nini? Nini amehubiri? Ni Biblia. Kwa hivyo, tuendelee katika Luka 16. Tunaanza na mstari wa 22. Nadhani mstari wa 20 hapo. Luka 16 mstari wa 20. Uh-huh. 20 nasema kwamba uh-huh. na maskini mmoja aendelea kwa katika mstari wa 19. Akasema palikuwa na mtu mmoja tajiri aliyevaa nguo za rangi ya zambarau, alivaa nguo za rangi ya zambarau na kitani safi na kula siku zote kwa anasa. Haya, Yesu anatoa mfano wa watu wawili. Mmoja alikuwa ni maskini ambaye alikuwa anaitwa Lazaro. Wa pili sasa alikuwa ni tajiri, alikuwa anakula vizuri vitu vinono rojo, na alikuwa anavaa nguo ya zambarau, yani nguo ya kitani safi. Endelea. 20. Na maskini mmoja jina lake Lazaro. Huwekwa mlangoni pake. Yeye alikuwa mlangoni pale na vidonda vingi. Vidonda vilikuwa vingi kwake. Naye alikuwa akitamani kushibishwa kwa alikuwa makombo. Anatamani kushibishwa kwa makombo yaliyoanguka katika meza ya yule tajiri. Hata mbwa walikuwa wakija na kumramba vidonda. Walikuwa wanakuja na kumramba nini? Vidonda vyake. Haleluya. Amen. Haleluya. Amen. Sikiliza sasa. Sasa huyu tunatolewa mfano wa watu wawili. Hapo ndio watu wamefundisha pia vibaya. Nataka nilainishe tu maandiko. Ya kwamba kuna watu wawili hapa, tajiri na Lazaro. Haya, endelea katika mstari wa 20 na ngapi? 22. Ikawa yule maskini alikufa. Akachukuliwa na malaika mpaka kifuani. Haya, jambo ambalo tunataka tuangalie pale, maskini alifanya nini? Alikufa. Maskini alifanya nini? Alikufa. Maskini alifanya nini? Alikufa. Alikufa. Kwanza kabisa alikufa. Akachukuliwa na malaika mpaka kifuani. Mwa Ibrahimu. Endelea. Yule tajiri naye akafa. Yule tajiri pia akafa. Akazikwa. Hiyo ina maana kwamba tajiri alikufa, Lazaro pia alifanya nini? Alikufa. Haleluya. Kuchukuliwa katika kifuani mwa Ibrahimu maana yake ni nini? Ya kwamba ukisoma Wagalatia 3 mstari wa 7, hebu enda pale. Ili tujue huyu Lazaro alipokufa, alafu baadaye tunaambiwa ya kwamba akachukuliwa kwa kifuani mwa Ibrahimu. Maana yake ni nini? Soma. 3:7 inasema kwamba Fahamuni basi. Ya kuwa wale walio wa imani. Hao ndio wana wa Abrahamu. Kwa hivyo yeye kama Lazaro, ufahamu ya kwamba alikuwa na imani. Na hivyo inamaanisha kwamba yeye ndio mwana wa Ibrahimu. Endelea katika mstari wa 17. 17 inasema kwamba nisemalo ni hili. Agano lililothibitishwa kwanza na Mungu. Torati iliyotokea miaka 430 baadaye. Enda mpaka 29. Niruke 29. Inasema na kama ninyi ni Wakristo, kama mimi na wewe ni Wakristo, basi mmekuwa uzao wa Abrahamu. Na warithi kulingana na ahadi. Kwa hivyo kama Ibrahimu ndio aliahidiwa ya kwamba kupitia kwake watu watafanya nini? Watu wataokolewa, sio? Kupitia kwa nini? Mbegu ya? Mbegu ya. Na kama wewe unaweza ukarithi kitu kama baba yako hajarithi. Haiwezekani, sio? Kama Ibrahimu aliahidiwa kwamba atarithi uzima wa milele, basi ina maana kwamba hata huyu Lazaro imani, yeye ni mwana wa Ibrahimu kwa imani. Kwa hivyo hata yeye lazima atachukua muda na apatikane katika ufufuo wa kwanza wa wenye haki. Tulifundishwa hapa ufufuo. Haleluya.
Hallelujah. Amen. Biblia ni wazi sana. Biblia ni wazi sana. Biblia ni wazi sana. Na kwamba wote ambao wamekufa na kwa wakati wao watakufuka. Lakini wa kwanza ni wale ambao walitenda mema. Halafu ya pili ni wale ambao walitenda maovu kwa ajili ya hukumu. Hivyo Biblia iko wazi kabisa. Kwa hivyo Lazaro kufuka ufufuo wa kwanza kwa sababu yeye alikuwa ni kama mtu wa mataifa anachukua tu makombo. Lakini yule alikuwa tajiri ni kama Myahudi. Wokovu umetoka kwa Wayahudi lakini wao hawakukaribisha wokovu. Kwa sababu Yesu anasema katika kitabu cha waraka Yohana, sio waraka lakini Yohana 4:22. 4:22 nasema ya kwamba. Inasema ya kwamba ninyi mnaabudu msichokijua. Ninyi mnaabudu msichokijua. Sisi tunaabudu tukijuacho. Sisi tunaabudu tukijuacho. Kwa kuwa wokovu watoka kwa Wayahudi. Wokovu ulitoka kwa Wayahudi kwa sababu Kristo ni Myahudi. Lakini hawa Wayahudi waliona kwamba wao wanajua wokovu. Kwa hivyo hawakuichukulia maanani. Kwa hivyo hiyo ni utajiri ambao tunaongea hapa. Yesu akisema tajiri maana yake ni kwamba umepewa lakini hujashughulika nayo. Haleluya. Lakini Lazaro anasimamia yule ambaye alikuwa mtu wa mataifa anaramba makombo. Yaani anachukua tu makombo ndio anakula mabakio. Kwa hivyo yeye atafufuka katika ufufuo wa kwanza, ufufuo wa wenye haki. Biblia ni wazi kabisa. Haleluya. Amen. Haleluya. Amen. Lakini tunaambiwa kwamba wote wakafa. Wote. Lakini huyu alichukuliwa kifuani mwa Ibrahimu. Maana yake anaenda kuwa na urithi sawasawa na Ibrahimu. Biblia ni wazi kwamba tukiamini tutakuwa na urithi huo. Kwa sababu hata wakati Stefano alikuwa anapigwa mawe, alipigwa mawe kwa ajili ya mambo haya mazito ambayo tunanena hapa. Ni mambo ambayo wengi wa tunasema wachungaji hawataki inenwe. Wanataka inenwe tu mambo ya kubarikiwa ili sadaka iwe nyingi kanisani. Lakini mambo ambayo kama haya wakiona wanakimbia tu, hata hawataki kukaa karibu. Haleluya. Wanakimbia mbio, hawataki waonekane hata. Na tena hawataki. Maana yake ni kwamba Baba anataka na sisi pia turidhi ule ufalme ambao aliaidia nani? Na Stefano alipigwa. Na wakati Stefano alikuwa anapigwa Matendo ya Mitume 7, nataka tuangalie pale kuanzia mstari wa 5. 7:5. Wala hakumpa urithi humo. Tuanze juu pale, mstari wa kwanza, turudi pale. Kwani mkuu akasema, Je, mambo haya hayo ndivyo yalivyo? Unaona kwani mkuu ndiye alikuwa anaongea? Anasema nini? Je, mambo hayo ndivyo yalivyo? Mambo hayo ndivyo yalivyo. Naye akasema. Naye akasema. Ndugu zangu na baba zangu. Ndugu zangu na baba zangu. Sikilizeni. Sikilizeni. Mungu wa utukufu alimtokea baba yetu Abrahamu. Mungu wa utukufu alimtokea baba yetu Ibrahimu. Alipokuwa katika Mesopotamia. Alikuwa Mesopotamia. Kabla hajakaa Harani. Kabla hajakaa Harani. Akamwambia. Alimwambia nini? Toka katika nchi yako na katika jamaa zako. Toka katika nchi yako na katika jamaa zako. Ukaende hata nchi nitakayo kuonesha. Nenda mpaka nchi nitakayo kuonesha. Ndipo alipotoka katika nchi ya Wakaldayo. Ndipo alitoka kwa nchi ya Wakaldayo. Akakaa Harani. Akakaa Harani. Akatoka huko baada ya kufa babaye. Akatoka huko baada ya kufa babaye. Mungu akamhamisha mpaka nchi hii mnayokaa ni sasa. Mungu alimhamisha mpaka nchi walimokuwa wanakaa wakati huo. Haleluya. Amen. Naendelea. Wala hakumpa urithi humu hata kiasi cha kuweka. Mimi kinachonishangaza katika hiyo fungu ambalo tunasoma ni kwamba wakati alimhamisha hakumpa hata nini? Urithi humu hata. Urithi hata kiasi cha kuweka mguu. Hata kiasi cha kuweka mguu. Unajua sasa hapo linanishangaza. Sika aliambiwa aende pale. Yeah. Kanani, si ndio? Yeah. Eti baadaye hakumpa urithi. Sasa hapo ndio inanishangaza. Endelea. Akaahidi kwamba atampa. Akaahidi kwamba atampa, yani wakati ujao atampa.
iwe milki yake. Iwe milki yake. Na ya uzao wake. Na ya uzao wake baadaye. Alipokuwa hana mtoto. Wakati hakuwa na mtoto. Haleluya. Amen. Haleluya. Amen. Eh, ndio maana tuliposoma pale katika kitabu cha Waebrania 11, tukienda pale 9 mpaka 10, 11, inasema walikaa kana kwamba wamekaa ugenini, yani hawana hata kitu. Yani walienda pale wakakaa kana kwamba hawana chochote, unaona? Eh? Wanangojea nini? Mji ambao unakuja. Haleluya. Amen. Haleluya. Amen. Haleluya. Amen. Hivyo Biblia inatuambia hapa. Kwa hivyo Baba yetu anataka tuwe na tumaini kwamba siku moja hii nchi ambayo ina shida, majonzi, ukabila, chuki itakuja iishe. Tukiamini tutaingia katika ufalme wa Baba ambaye aliahidia Ibrahimu baba yetu, na pia Daudi, Yakobo, Isaka na watu wote ambao walikuwa wanamuamini. Haleluya. Hivyo ndio inakuwa. Hiyo ndio injili ambayo inafaa watu wasikilize vizuri sana, ili wakienda kanisani wasiende tu wakitapatapa. Mimi sasa nitakuaje? Sasa nitafanyaje? Sasa watoto wangu wamekufa, mimi pia naenda kufa. Nini nini nini? Uwe na tumaini. Haleluya. Amen. Usianze kukua, yani wewe unajua ndio maana hata Waislamu hawa wanatushinda. Waisraeli tunasema Wakristo wanababaika babaika tu. Wanabahatisha bahatisha vitu vyao tu. Wanabahatisha bahatisha. Ndio maana kuna injili nyingine inaingia tu pole pole. Injili yenye hata itakusaidia. Yes. Kwa hivyo sisi tunaambiwa kwamba tuwe na tumaini ile. Ya kwamba wote ambao wamekufa watapata chakula pamoja. Watapata uzima wa milele pamoja, bila ubaguzi, bila mapendeleo, bila rangi. Hata kama wewe ni blue or black or red or green. Hallelujah. Amen. Regardless of your color or race. Hey, haijalishi kama wewe ni blue ama black ama red or yellow. Hallelujah. Amen. Baba ameandaa ufalme. Na ufalme ambao ameandaa, moja hapa anataka tujue kifo ni nini. Jambo la kwanza tumejua kifo ni nini? Kulala. Ni kulala, na pia ni nini? Adui. Hiyo ndio ujue. Kifo ni adui. Kifo ni adui. Ndio maana inafanya watu wanalia. Kifo sio kuanza maisha mapya na Yesu Kristo. Hiyo ni udanganyifu. Baada ya kifo hakuna kitu unaenda kufanya. Unalala mpaka Yesu Kristo atakapopiga tarumbeta. Wakorintho wa kwanza 15 mstari wa 50. Tuendelee pale. Mtu asikudanganye, sijui wengine wanaenda sijui limbo, sijui wengine wanaenda wanaita nini? Purgatory. Hizo ni ujanja ambayo shetani alikuja na akaletea watu. Sikiliza hapa sasa. Wakorintho wa kwanza 15:50 inasemaje? Ndugu zangu, ndugu zangu, nisemayo ni haya. Nisemayo ni haya. Ya kuwa nyama na damu haziwezi. Nyama na damu haziwezi kurithi ufalme. Kurithi ufalme wa Mungu. Hivyo ndio Biblia inasema. Kwa hivyo hata Enoko angeenda na nyama na damu huko mbinguni. Elia pia angeenda na nyama na damu huko mbinguni. Endelea. Wala uharibifu kurithi kutokuharibika. Wala uharibifu kurithi kutoharibika. Endelea. Angalieni. Angalieni. Nawaambia ninyi siri. Angalieni nawaambia ninyi nini? Siri. Kumbe kile ambacho Paulo alikuwa anaongelea ni siri. Wale wazungu, wazungu wanasema mystery. They don't even say secret. Mystery. Mystery. Ni kile Kiswahili imetafsiri ni siri, lakini ni kitu ambacho ni ngumu sana kuelewa. Hiyo ndio mystery. Ndio maana wasomi wa na PhD hawawezi elewa. Wako na uzamivu. Shahada ya uzamivu bado hawezi elewa. Kwa sababu ni siri. Mystery. Sio secret, mystery. Hii huu uandikao hawezi kulidi kutokuharibika. Naendelea. Angalieni nawaambia ninyi siri. Angalieni nawaambia ninyi siri. Hatutalala sote. Hatutalala sote. Lakini sote tutabadilika. Lakini sote tutabadilika. Kwa dakika moja. Kwa dakika moja. Kufumba na kufumbua. Kufumba na kufumbua. Wakati wa parapanda ya mwisho. Wakati wa parapanda ya
mwisho. Maana parapanda Italia. Parapanda Italia. Hallelujah. Amen. Wao wanasema parapanda, parapanda. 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 Parapanda Italia, parapanda. Wate ule tatu awape kisha chaguliwa kwenda kumlaki Bwana Yesu mawinguni. Parapanda. Parapanda Italia, parapanda. Parapanda. Parapanda Italia, parapanda. Wate ule tatu awape kisha chaguliwa kwenda kumlaki Bwana Yesu mawinguni. Kwa hivyo endelea, parapanda itakapolia na wafu watafufuliwa. Wafu watafufuliwa, yani wakati parapanda ya mwisho inalia, kwa sababu parapanda italia wakati Yesu Kristo anarudi, malaika ndio watakuja na parapanda, wataonekana hapa hewani na ishara ya mwana itaonekana hapo. Parapanda italia tere tere tere. Wafu wanafufuka. Wow. Hey, mwisi vijanya yangu. Unaanza kushanga. Hallelujah. Amen. Nahendelea. Wasiwe na uharibifu. Wasiwe na uharibifu. Nasi tutabadilika. Nasi tutabadilika. Kama vile wacha ni kuambie sasa mfano. Ukipanda mahindi, punje ya mahindi. Je, ile punje ya mahindi ni inatoka inakuwa? Hapana. Ni nini inatokea? Mche. Hallelujah. Amen. Ni mche. Ambao ni kijani kibichi. Kibichi. Hivyo ndio ufufuo utafanyika. Hautafufuka tena na mwili ambao unasema mgongo inauma. Hapana. Utafufuka na mwili ambao ni mwili wa roho. Endelea. Maana sharti huu uharibikao. Sharti mwili huu uharibikao. Uvae kutokuharibika. Uvae kutokuharibika. Nao huu wakufa. Huu wakufa. Uvae kutokufa. Uvae kutokufa. Endelea. Basi huu uharibikao utakapovaa kutokuharibika. Uharibikao utakapovaa kutoharibika. Na huu wakufa utakapovaa kutokufa. Na mwili huu wakufa utakapovaa kutokufa. Hapo ndipo litakapokuwa lile neno lililoandikwa. Hapo ndipo kutakuwepo lile neno lililoandikwa. Mauti imemezwa katika nini? Mauti imemezwa katika nini? Ushindi. Ushindi. Haleluya. Mauti utamezwa katika ushindi. Hivyo ndio tujue. Endelea. Endelea. 55. 55. Kuko wapi ewe mauti? Kuko wapi ewe mauti? Kushinda kwako. Kushinda kwako. Kuko wapi ewe mauti? Kuko wapi uwe mauti? Uchungu wako. Uchungu wako. Hallelujah. Amen. Kutakuwa wakati ambapo tutasema uko wapi wewe mauti? Uchungu wako. Hapo ndio habari njema. Yaani tunaambiwa ya kwamba ndio injili. Injili ni kwamba kifo kitaisha. Mauti itamezwa. Hakuna mauti itakuwepo tena. Na kwamba uamini usiamini, Mungu akisema kitu lazima afanye. Mungu akinena jambo lazima litimike. Hata kama utaamini ama utaamini, ni kwamba Baba ameweka mpango wake wa amani. Na kwa sababu yeye Mungu wa upendo, ana ubaguzi, ana mapendeleo. Wote kusema eti Lazaro sijui na nani Ibrahimu eti wako mbinguni, eti wanafanya nini? Wao ndio wanakaribisha watu mbinguni huko. Wote kusema sijui Daudi ni mmoja wapo wa wazee 24. Uongo, uongo, uongo. Haleluya. Wote wanangoja nini? Ufufuo wa wafu. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Unaona vile Baba ni mwema. Baba ni mwema kwetu sisi sote. Sote. Hakuna mtu ambaye ameacha. Kwa hivyo kwa wakati huu mimi nimeshukuru sana kwa wale wote ambao walikuwa wananisikiliza. Wacha Mungu apate kuwabariki. Kesho bado tunaendelea mbele. Na tunaomba kwamba ukiwa na maswali, nambari yangu mimi napeana vizuri. Uanze kuniuliza swali. Nambari yangu ni 0714 800 150. 0714 800 150. Hiyo ni nambari yangu. Wewe niulize swali. Lakini pia kama unataka ushiriki nasi pia, tuko na kitu inaitwa Bible study.
Jumamosi, kila Jumamosi, Jumamosi tunakudu siku ya Jumamosi. Ingawaje sisi sio SDA, sisi sio wa Adventista, wacha niweke hapo wazi. Tunaabudu siku ya Jumamosi, tuko na kanisa huko Igena. Ukipita jeshi la wokovu hapo mahali wanaanika mahindi hapo chini, unapita kanisa la mabati, unaenda chini kidogo, utapata kanisa ambayo iko na gate, imeandikwa Church of God. Ukitaka kututembelea, tafadhali tutembelee, tunakuanga na session ama wakati wa maswali na majibu. Utakaribishwa, tunapenda watu. Haleluya. Kwa hivyo uwe huru kufanya jambo hilo na Mungu apate kukubariki. Kesho tutakuwa hapa kuanzia saa 8 pia, tutaanza yetu na tutapiga